Na mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya hii leo alifika kwenye tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuhojiwa na kuandika taarifa kuhusu kesi inayomkabili ya kumzaba kofi mwakilishi wadi wa Malaha Isongo Makunga Peter Walunya Indimuli tarehe 12 mwezi huu. Aidha, Salasya kupitia mawakili wake wameitaka tume hiyo kutopendelea yeyote. Kwa upande wake, EACC imesema itafuata taratibu zote kisheria kutatua zogo hilo. The commission summoned this honorable member in relation to allegations that were received here that the MP engaged in conduct that is inimical to chapter 6 of the constitution that prescribes the standards of conduct and behavior that is expected of state officials. Kuna kesi ambayo bado inasikizwa kule Mumias ambayo mheshimiwa aliamriwa asiweze kuongea mambo ambayo yako kotini kwa media, na tumewaeleza hivyo, na pia tumewaeleza ya kwamba mheshimiwa anahitaji malalamishi ambaye yameletwa dhidi yake ili aweze kujibu hayo malalamishi vilivyo. Hii mambo ya vitengo ya EACC lazima zitumike on equal basis. Usioene ya kwamba ule mwingine anaitwa na ule mwingine. I'm the only member of parliament ama kiongozi wa kwanza atikuletwa mbele ya EACC na maneno ya assault, allegation ya assault na maneno ya